Wewe jijibu wakati unapopiga kura, ukiweka kura yako, hiyo ndio itaamua ni nini ya muhimu. Ukiamua ni mafuta, itakuwa vile. Haya, wewe nikuulize. Wewe nikuulize rais kabisa. Lazima niwe mzee mwenye kitambi, kipara kimenipiga kwenye mgongo, ndio naweza kuwa kiongozi? Pana. Wewe unaweza? Ndio. Kweli nikuulize kweli kabisa. Wewe ni mkazi wa hapa, umesema unafanya kazi hapa, si ndio? Ndio. Nakuuliza swali rais kabisa. Tuseme kwa mfano wewe hapa katika stage hii ya Malindi ya kwenda Mombasa, wewe ni councilor. Mimi cha kwanza kabisa, na usitaje jina la mtu wote. Huu ni msafara independent. Kama independent. Hatupigi mtu wote debe, tunataka tubadilishe mawazo. Vijana mnaweza, kina mama mnaweza, na wasichana wanaweza, wasiojiweza kimaumbile wanaweza. Nakuuliza swali rahisi kabisa. Wewe kama ni councilor hapa, unaweza fanya nini cha maana? Uhutubie watu kama kiongozi, usiweke mkono kwa mfuko. Tunatengeneza barabara. Tunayo tayari. Tuko nayo barabara. Nitakufanya asfalti shida maji. Pigeni makofi. Ni shida gani na wakumba hapa katika stage hii? Hapa stage hii. Vio ni kidogo. Vio ni vidogo na mnakula sana. Hoteli ni nyingi choo ndogo. Umesikia? Sasa nikuulize, utawajengea vio, si ndio? Ndio. Kweli kabisa. Kiongozi ni mtu ambaye kweli kabisa anafuata vile wananchi wanataka, si ndio? Anafuata vile wananchi wanataka. Yeah. Beki. Tuseme umechaguliwa, wewe ni msimamizi ya kina mama ama women representative. Haswa hapa Malindi kina mama wako na shida gani unaweza kuwasaidia? Kina mama huwa wanapenda kufanya biashara ili waendelee katika maisha, lakini na wale hapo. Pigeni makofi. Anasema kina mama wanapenda biashara hapa Malindi, lakini hawana capital. Lakini wewe utafanya juhudi gani wapate capital? Utatoa kwa mfuko yako ama utaenda kunyonga watu Nairobi kisha waletee capital? Tunaweza organize kitu kidogo kidogo. Alafu hapa anatoka kidogo kidogo, ila anaweza kupata loan. Hebu pigeni makofi. Huyu ni mama ambaye yako na maono. Anasema sio lazima, nyinyi wenyewe mnaweza kujitimu iwapo mna uongozi bora.